Na mtazamaji, tukisalia katika masuala ya kujiuzulu, ni kwamba viongozi wa Kenya Kwanza wameendeleza kampeni zao katika kaunti ya Busia. Walikoahidi kuboresha uchumi wa kaunti hiyo, ikiwemo uvuvi na biashara katika mpaka wa Malaba. Viongozi hao pia wamemkosoa Rais Uhuru Kenyatta baada ya kudai kuwa naibu rais William Ruto ameshindwa kumsaidia kuboresha maisha wa Kenya, huku Ruto akisema katu hatojiuzulu kama naibu wake Rais Uhuru Kenyatta. Nimetekeleza wajibu wangu kama naibu wa rais, na yale yote nilihitajika kufanya na rais mimi nimeyatekeleza. Na mimi kama naibu wa rais, I have no outstanding assignment, I have no outstanding requirement, I have no outstanding advice that is due to the president of Kenya. Every advice that has been sought in my office, I have given that advice. Wana Busia, tuko tayari kubadilika, ama tubaki vile tulivyo? Tuko tayari kubadilika. Wapi basi mikono ya Mheshimiwa Ruto to State House? Asanteni sana, ni wakati wa kufanya uamuzi. Sikia jamaa wa TVET akisema TVET Act recognize prior learning. Hakuna haja ya kupeleka mtu ambaye amekuwa akiendesha nini pale kwa boti yake, ati unampeleka 6 months na amekuwa akiendesha. Huyo ni mtu unapeleka hapo wiki moja, alafu unampatia certificate, anaendelea na biashara yake. That is what prior learning is in TVET. Kwa sababu you don't test learning, you test the skill. Kama mtu tayari anajua kuendesha ile meli yake, wewe unamsumbua na masomo ya miezi sita ya nini? Ni lazima tubadilishe maisha ya Kenya. Kwa hivyo kwa wakati huu, ikiwa uchumi unaumiza wa Kenya, ikiwa viongozi wanaumiza wa Kenya, ikiwa kuna wengine hawataki kuacha mamlaka, wanataka wakwame kwa vyeo, basi wache sisi wengine tusonge nyuma, tushikane na ndugu zetu ili tungoe hawa jamaa kwa vyeo, Kenya iende mbele, kwa sababu nani alisema hao ndio watakuwa viongozi peke yao?